Governor Sonko must style up and behave like a man. You cannot go around telling people which woman invited you to bed. He must style up, and I think it is better. It is high time we think about reverting Nairobi back to the national government, because Sonko has failed. Okay, mimi nasema ya kwamba mimi naitwa Geto MCA Gaucho. Ile kitu Governor Sonko amejaribu kuweka kwa mama ni kitu ya ujinga. Ni ile mambo ya zamani, mimi nikikosha ago, mtu alikuwa akiona unataka mwanamke mrembo, anasema huo mwanamke anakojoa kwa kitanda, anasema huo mwanamke yako na kaswende, ama anakuwekelea huo mwanamke bwana yake amekufa. Hiyo ndio tabia ambayo Governor Sonko anajaribu kubandika Pasaris. Hakuna mwanaume yote alishakuja na akasema mimi mwanamke fulani amelipa room eti niende nilale na yeye. Hata wanawake ambao wanasikia Nairobi hii ambayo ni wamama wetu, wakiona ujinga kama hii, wanafikiria wanaume wote wako na ujinga kama hiyo. Mimi nasema, na ndio maana sisi tunasema deputy president la mama yote tumeweka kwa deputy president, kwa sababu kupata governor kama hii umepea Kiambu shida, Nairobi pia umepea nini shida. Mama Pasaris, tumepata mabasari zake, na tunajua shida yako kubwa imekuwa kwa basari za Pasaris ambayo alipeana juzi kwa ma MCS, na zile vitu unajaribu kufanya. Uwezo zile unapeana tanks, vijana walichoka na kupewa tank na kuuza maji. Vijana wanaweza control sako, wanaweza nunulua probox wakuwe na taksi kwa njia, si kila siku ni maji na kupanda miti na kupanda nyasi. Sisi tunasema hivi, kama unasema wewe ndio umepea Pasaris pesa ya kusimama women rep, Pasaris alikuwa kwa siasa mbele yako na Wakenya walimjua kabla wewe, atujui kama ulikuwa makanga buruburu ama ulikuwa kwa chairman ya sako ya gari za buruburu. So my friend, tuwache ujinga. Ulimaliza Sebesh na hii kitu, unakuja kumaliza nayo Pasaris. Wakina Omanga sijui walimalizwa wapi, huyu minister wako ule minister wako anaitwa sijui nani, ule aliresign kutoka kwa minister yako, ulisema ni mambo ya mapenzi ilifanya akaresign. Wakina Elachi pia wanasemekana wana resign kwa sababu ya mapenzi. My friend, sisi si wajinga, na mimi naomba wa Nairobians musikue wajinga. Hii ni vituko ya huyu mtu, na hakuna mwanamke anaweza bukia Sonko room. Na kama kweli unasema nani ulitamani Pasaris, Biblia nasema tamaa imekubalika. Unaweza tamani governor, na usitamani mpaka kuje kuharibia mwanamke kama ule mrembo jina. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.